pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha leo. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Bernard. Ninafurahi sana kuweza kukualika katika kipindi cha leo, lakini pia kukukaribisha katika akaunti yangu ya Lango la Sifa Daima. Ni akaunti ya YouTube inayoitwa Lango la Sifa Daima. Kwa hiyo nikukaribishe sana kwenye akaunti hii kuweza kujifunza masomo mbalimbali, lakini hasa yanayohusiana na habari ya kumsifu pamoja na kumwabudu Mungu. Akaunti hii inaeleza zaidi kuhusiana na habari ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini pia tutajifunza baadhi ya vitu mbalimbali vya kimuziki tukiwa kama wahudumu wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Na siku ya leo ninatamani nilete kwako somo linalosema lango la sifa. Lango la sifa. Lango la sifa ni somo ambalo tutajifunza siku ya leo, na litakuwa na mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha, lakini kwa siku ya leo tutaweka msingi katika somo hili, na katika vipindi vijavyo tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi kwa habari ya lango la sifa. Sasa unaposikia mtu anazungumzia kwa habari ya lango, au Biblia inapozungumzia kwa habari ya lango, unajifunza nini au unapata uelewa gani? Kwa kuweka msingi tu siku ya leo, naweza nikasema ziko maana nyingi kadhaa. Yawezekana pia umewahi kujifunza maana nyingi sana kwa habari ya lango, lakini siku ya leo nataka nikupe maana moja itakayotusaidia katika vipindi vijavyo, lakini pia itakayokujenga wewe mwenyewe binafsi katika huduma yako ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Tunapozungumzia lango ni umoja. Lango limetokana na malango. Unaposema malango ni mengi, unapozungumzia lango ni moja. Lakini tunaposema lango kibiblia, maanake ni eneo lililoko katika ulimwengu wa roho linaloruhusu Mungu kulitumia kuingiza baadhi ya vitu. Ni eneo lililoko katika ulimwengu wa roho. Unaposikia lango kibiblia, si kitu kinachoonekana katika macho. Ni eneo ambalo liko katika ulimwengu wa roho, na kazi yake ni kuruhusu vitu kuingia. Maanake Mungu anatumia lango katika ulimwengu wa roho kuweza kuruhusu baadhi ya vitu kutokea katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoanza kujifunza au ninapoanza kuweka msingi kwa habari ya lango la sifa daima, nataka uanze kuelewa kwanza ili lango lina maana gani. Kwa hiyo lango ni eneo lililoko katika ulimwengu wa roho ambalo linamruhusu Mungu kuweza kuingiza vitu katika maisha yako. Okay, ukisoma kitabu cha mwinjili Yohana, ile sura ya 10, kitabu cha mwinjili Yohana sura ya 10 ule mstari wa 9. Yohana sura ya 10 mstari wa 9, neno la Mungu linasema mimi ndimi lango. Sasa ni Yesu anazungumza, anasema mimi ndimi lango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yesu anaeleza, anasema mimi ndimi lango. Maana yake ni nini? Maana yake kila mtu ambaye anamwamini Kristo, maana yake ameingia katika lango la kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lango ni eneo sasa lililoko katika ulimwengu wa roho ambalo linaruhusu vitu kuingia, lakini linaruhusu pia vitu kutoka. Ndio maana anasema mimi ndimi lango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka. Unasikia hili neno? Maana yake ataingia, lakini ana uwezo wa kutoka kupitia nini? Kupitia lango. Mungu ni mwema. Kwa hiyo ninapoanza kufundisha kwa habari ya lango la sifa, ni vyema sana ukaanza kunielewa nini maana ya lango katika ulimwengu wa roho. Unaposikia lango lina maana gani? Kwa hiyo kuanzia sasa uelewe kwamba ni eneo lililopo katika ulimwengu wa roho. Ni eneo lililopo katika ulimwengu wa roho linaloruhusu vitu kuweza kuingia, lakini pia linaruhusu vitu kuweza kutoka. Mungu apewe sifa sana. Lakini pia kitu ninachotaka pia ukifahamu ni kwamba lango, tunapozungumzia kwa habari ya lango, ni eneo ambalo pia adui anaweza akalitumia. Adui anaweza akatumia lango. Adui anaweza akaingiza mambo ambayo si ya kimungu kupitia lango katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inategemeana katika lango lako la roho nani anatawala. Katika lango lako la kumsifu na kumwabudu Mungu nani anatawala. Katika lango lako la utumishi nani anatawala. Katika lango lako la kumjua Mungu nani anatawala.
swala sio kusema tu kwamba Mungu anatawala, lakini unapaswa kuchunguza mambo yanayotokea katika huduma ulio nayo. Yanatosha kukuonyesha kwamba ni nani anaumiliki katika hilo lango. Ukisoma kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 mstari wa 8. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Unasikia hili neno? Walichagua miungu mipya. Sasa ni Mungu anazungumza na wana wa Israeli, na hawa taifa la Israeli walikuwa wanajua kabisa kwamba wao walikuwa wanatembea na Mungu, lakini walipomwasi Mungu, Biblia inasema walichagua miungu mipya. Walipochagua miungu mipya, ndipo kukawa na vita malangoni. Sasa kwa nini vita itokee malangoni? Kwa sababu lango linaamua ni nani anayetawala. Tumsifu Yesu Kristo. Lango linaamua nani anayetawala. Kwa hiyo kwenye lango lako la roho inategemeana nani anatawala kwenye hilo lango. Anayetawala kwenye lango ndiyo ana uhuru wa kuingiza na ana uhuru wa kutoa. Kwa hiyo ukitaka kujua katika huduma yako nani anatawala kwenye lango lako, cheki namna huduma yako inavyoenenda. Mungu ni mwema. Kwa hiyo katika lango la kiroho kuna watawala, kuna watu ambao wanatawala katika lango la roho. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini msingi mwingine ninaotaka uone katika siku ya leo ni kwamba lango linaweza likawa kubwa, lakini lango linaweza likawa dogo. Narudia tena, lango lako la kiroho linaweza likawa kubwa, lakini lango lako la kiroho linaweza likawa dogo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ni barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16 mstari ule wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Hasemi mlango mdogo, anasema mlango mkubwa tena wa kufaa sana. Maana yake ni nini? Kila mtu ana lango lake, linaweza likawa kubwa au likawa dogo, inategemeana. Kwa hiyo hatufanani. Ni kweli wote tunaweza tukawa ni wahudumu wa kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini hatufanani. Saizi ya lango nililonalo katika ulimwengu wa roho haliwezi kufanana na saizi ya lango nililonalo mimi katika ulimwengu wa roho. Inategemeana. Ndio maana Paulo yeye anaweka wazi, anasema kwamba nimefunguliwa mlango ulio mkubwa sana. Anaposema mlango mkubwa sana, manake neno kubwa sana linaonyesha saizi, kiwango, kipimo cha kile ambacho kimefunguliwa kwenye maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mhudumu wa kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini lango lako linategemeana na saizi iliyopo. Tunatofautiana. Kwa hiyo kuanzia sasa tunapoweka msingi wa somo hili la lango la sifa daima, ninatamani uanze kufahamu, natamani uanze kujua kwamba lango linaweza likawa kubwa, lakini lango linaweza likawa dogo. Kwa namna ambavyo Paulo anaeleza kwenye Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9, anaposema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa hiyo kumbe hata wanaokupinga hawakupingi physical, hawakupingi katika ulimwengu wa mwili, wanakupinga kwa njia ya lango. Ndio maana kwenye Waamuzi anaeleza, anasema wazi kwamba vita ilikuwa ikipigwa na malangoni. Kwa hiyo matokeo ya vita malangoni inakuja katika hali ya kimwili. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kwa hiyo siku ya leo ninaweka msingi kwa habari ya somo hili, naweka msingi kwa habari ya ujumbe huu wa lango la sifa daima. Hii akaunti tumeipa jina la lango la sifa daima. Utakuwa unajifunza masomo mbalimbali yanayohusiana na huduma ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini pia utakuwa unajifunza nyimbo mbalimbali, vitu vingi ambavyo vinahusiana au viko katika mchepuo wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tutaendelea tena siku inayofuatia. Nafikiri wiki ijayo tutakuwa tena na kipindi kingine. Nikuombe fuatilia kipindi hiki. Unaweza ukaingia ukasubscribe katika channel hiyo ili uweze kupata masomo mbalimbali, ili uweze kupata jumbe mbalimbali ambazo zitakujenga katika eneo la kumsifu na kumwabudu Mungu.
Narudia tena, kwa majina yangu naitwa Mwalimu Bernard, ni mwalimu wa huduma kusifu na kuabudu, lakini pia ni mwalimu katika eneo la muziki. Tutajifunza mambo kadha wa kadha kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotuongoza. Ninakupenda sana na Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kingine. Mungu awe pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena katika akaunti yetu, katika channel yetu ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Mungu akubariki sana.